ماما ماما ده أسبوعي سلام umeonaje ya jana bado na yale yale ya jana si ndio hapana nilikuwa nakuaga tu mama tangu lini unaniagaga inaweza ikaanza leo sio lazima uniage haya mimi naenda nenda bwana unaonekana mnene lakini kumbe ni mwepesi Anu kijana anajiamini nini kwa upande wangu? Ni kwamba ananiweza sana? Sio kweli, ni kitu ambacho hakitawezekana. Na siamini kama kitawezekana. Siwezi kuacha kila stress hivyo. Labda ndani ya nyumba yangu uhame. Vinginevyo lazima nikuue. Hebu nikuulize swali. Zohari. Ina maana jana hukuona ninavyodhalilika? Ulikuwa wapi? Na ulikuwa unafanya nini? Kipindi ambacho mimi nilikuwa nadhalilishwa na yule kijana. Nilikuwa nasubiri maagizo kutoka kwako. Sasa naomba unisikilize. Yule kijana amenidhalilisha vya kutosha usiku wa jana kwa mkia leo. Mimi ninachokitaka yule kijana lazima umdhalilishe kama alivyonidhalilisha ikiwezekana muue haraka sana Ndugu yangu nimekuja mimi na shida. Karibu. Nimekuja kukuulizia kama ndani kwako kuna chumba. Unisaidie. Maana na wakaka zangu fulani hivi wana shida ya chumba. Walipanga hapo kwa Bi Mteto. Na kama unavyojua ile nyumba ya yule bibi ilivyokuwa ina matatizo. Sawa ndugu yangu. Hao vijana wao unawajua juaje? Kiundani. Sema kweli wakaka. Niwajulia papa. Lakini ni watu ambao wanaonekana ni wastaarabu tu. Hawana shida yoyote. Yaani usiwatilie mashaka aina yoyote. Ila tu mimi naomba tu uwakubalie. Basi hamna shida. Mimi kwangu mna chumba kimoja hicho kipo. Lakini mimi kodi yangu kuanzia miezi mitatu. Kama unavyoona mwenyewe nina mambo yangu ya kutengeneza tengeneza. Na wao sio watu ambao wewe unanificha labda wana matatizo. Walete. Basi sawa, hamna shida. Ngoja nikawatafute maana walikuwa wanazunguka zunguka tu maeneo haya siku mbili hizi. Lakini na imani sasa watakapo kule chini ndio kijue chao. Ngoja nikawatafute na imani lazima hiyo miezi mitatu watakupona nayo. Basi nikiwapata nitawaleta kwako. Basi hamna shida ndugu yangu, maana leo kwangu, kwao kesho kwetu. Walete ni watoto wetu wao. Hamna shida ndugu yangu. Karibu sana. Mimi wala sikufichi, sipendagi wanawake wakaja ndani ya nyumba yangu. Eti si mpangaji mwanamke, mpangaji si wa design gani tena wasichana sana kama nyinyi. Sipendi kabisa hata kuwaona kwenye macho yangu. Hata kidogo, lakini nashangaa. Yaani ulivyokuja wewe tu kuomba ndani ya nyumba yangu ukaa moja kwa moja mimi nimelizika mamangu. Usijali kabisa mamangu. Tena unanyota na mimi. Sinaga marafiki mimi wadogo wadogo kama nyinyi. Kwa sababu mimi sipendi mambo ya umbea uongo. Sasa ninachokuomba mimi, masharti yangu mamangu kama ninavyokuambia au nilivyokuambia. Ushoga na majirani wa hapa, sijui kuzoeana zoeana na marafiki, sijui mtaani sitaki. Wewe umekuja hapa naomba unisikilize mimi. Kama rafiki yako niwe mimi, mamako mimi, shoga yako mimi, kila kitu mimi. Una shida yako niambie mimi. Una mazuri yako niambie mimi, una manunguniko yako mimi. Sawa mama? Sawa mama. Kila kitu kitakuwa sawa. Vipi mama?
Hamna kitu mamangu. Hamna kitu. Ndio kama vile nilivyokupa maelekezo. Sawa mama. Wewe ukifuata maelekezo haya, tutaishi kwa amani sana. Kabisa. Tuko wawili hapa wala usijali mamangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mamangu. Ngoje kwanza nakuja. Zohari. Sasa mwali, nachokuomba mimi, hiyo mboga chukua wewe nenda nayo. Kaipike vizuri, mimi nilisema kwenye kibakuli tu. Sawa mwali wangu. Kwani kuna tatizo mama? Hakuna tatizo, leo nina wageni tu. Wamenipigia simu sasa hivi wanakuja. Baadaye wewe njoo tutaongea. Chukua na majani nenda nayo mamangu. Usiwe na wasiwasi eh. Haya. Mkuu, nimekuita hapa. Mimi naona sintofahamu hapa nyumbani kwangu. Mazingira hapa nyumbani yamebadilika. Kuna kijana mmoja amekuja hapa kwa mpangaji wangu, lakini huyo kijana naona ananichezea akili yangu. Juzi amenikamata mimi kwenye kazi zangu, akanipa akaniadabisha kidogo. Leo Zohari amekuja amedondoka hapo mlangoni kwangu. Sielewi mkuu, tatizo ni nini na tutafanyaje? Unatusaidiaje ili tupambane na huyu kijana mkuu wangu? Zindiko hapa liko wapi? Lipo mkuu. Hapa hakuna zindiko. Hapa hakuna zindiko. Ha? Mkuu, basi labda yule kijana ananichezea zaidi. Yule kijana atakuwa ameliondoa zindiko langu hapa nyumbani. Nono yule binti amedondoka. Ndiyo mkuu. Ilikuwa udondoke wewe. Mkuu, nimekuita kwa ajili ya kuja kunisaidia, kwa ajili ya kuja kuniongeza nguvu. Peke yangu siwezi mkuu. Yule kijana hawezi kuweza kunizalilisha mimi. Haiwezekani. Mwite. Nuia kitu chako chochote unachotaka. Nuia unachotaka. Atuko.
Limeisha hilo. Uchezewe na mtu yote. Yule mtoto hawezi kutuchezea. Na yule hatuwezi sisi. Asante mkuu. Mimi naondoka. Asante mkuu. Hebu nieleze, nini kilikusibu huko ulikotoka? Mkuu, nilipokwenda pazito mkuu, labda uniongezee nguvu. Basi, na ndio maana nimemwita mkuu wetu, aje tuongeze nguvu sote. Kwa mimi nguvu zimeongezeka, na wewe nguvu zimeongezeka. Hatuwezi kukubali, mtoto mdogo kama yule, aje kuchezea imaya yetu. Aje kutuzungusha sisi katika maisha yetu. Haiwezekani kuja kutufuruga sisi. Kwa hiyo, na kukabidhi tena kwa mara ya pili. Nenda kafanye kazi. Tuhakikishe aidha anakufa au tunampoteza, aondoke kwenye imaya yetu. Sawa? Unaweza kwenda. Shikamo mzee. Wewe, taboya nini? Kwa nini unamzungumza vibaya Mtetwa? Mtetwa yule bibi? Yule hapa bondeni? Yule mimi hapa bondeni? Kama vile umjui, unamsema vibaya, unamsengenya, unamchafulia jina. Mimi? Wewe ndiyo!